Où se coller. Félicité que j'ai, la vie au comble du théâtre, la naïve et l'oura, ta sriba bouya et bini, bouya tchangaya, bouya tchangaya, C'est bon. Ewa. Banda ralunga le jimbo la taifa. Ngajuhenda na uhuwa e barnamaji ya hatu ya ze hutba mbali na mbali ikawo zita anrishiwa usikwale. Kama kama ida nga mzoka ya e hutba ya hatu, yomu shinjiha haruma ahandani nga haruma eduha ya shizungu. Habo ikawo eduha shizungu ndoluha, irongolo haruma nzizinji haruma edunyo. Abonge nga juhunga ya hutba ya hatu eduha shizungu, hutba ikawo iwashiha, jumwa udanganyifu wabira tihale vanyu wahusu ya Lengodoro, ya trafiki ya Lengodoro ikawo iviri uharuma ya aeroport international ya Said Ibrahim uharuma enti hatu hafangu uharuma enti ya Madagascar. Rituwa ukaya le katibalinu tikatibalilo jangu kukaya inuti trafiki ikawo ifanyishiha baina ya maraia wa heze enti zomili shaiba ifanyishiha baina ya he maraia wa henti ya mushini hau urengwa ni madhama na wahe daula ya hatu abongi wa hamande daula ndi hatu na mkudi abongi nga tukunga wazima na Dr. Halim ya rionese diskuru inu heluha ya shizungu haini wakati ya juni kiwa emiko ya rionese uhusu ya traffic ya he Zelengodoro ikao zianguha uharuma yenti ya bushi. Rimambia luka ya ngarendeleo ni barna maji ya hatu hamande heli ramambiani. Na ngarendao na urunga ye Atulunga diskuru ya hatu heluha ya shizungu. Ewa. Wazima na doktor Hadi. Tafadhali mashukuru. Halo. Nari metaga ni he baga monao. Ambetuhula. Owa no wazungu wano keli warhafilisha banu. Wanu wajodo ishia asimaku de mikro bari na irungwa waku. Mes chers compatriotes, mes chers amis de la lutte contre la dictature et la débauche administrative dans notre pays, l'archipel va à volo. Prise entre les pénuries de produits de première nécessité d'une part, les viols de leurs enfants et le vol libéralisé par l'État d'autre part, sous la vapeur chaude du coronavirus,
Les Comoriens sous Assoumani Azali meurent lentement mais sûrement. Les délestages se pérennisent malgré les milliards de francs comoriens déboursés encore et encore pour des groupes électrogènes acquis sans même aucun appel d'offres. Mais au cours du discours annuel sur l'état de l'Union des Comores, Assoumani a eu le culot de prétendre que 70% de la population bénéficiait de l'énergie au quotidien. C'est qu'il méconnaît où se trouve la population comorienne. Ce fut un discours d'autoglorification qui visait à promouvoir sa réussite par la salive et tenter de faire oublier que la population prie pour les milliers de disparus en mer en voulant fuir la misère aux Comores. Ou encore que la population pleure pour les dizaines de leurs enfants retenus prisonniers politiques en Zouani comme en Gazidia, dont Abdallah Abdou Hassan et Abdallah Mohamed Sambi. La presse tanzanienne vient d'insister sur les conditions inhumaines de la détention de ce dernier. Alerté par la détérioration de son état de santé, après plus de 3 années d'enfermement injuste et injustifié. Mais la vérité est têtue. Elle finit toujours par émerger là où l'on croit pouvoir cacher la réalité. Ce fut notamment celle de la mafia qui gangrène le pouvoir illégitime et autocratique à travers ses enfants chéris. Pas moins de 11 opérations drainées des dizaines de kilogrammes d'or en moins d'un trimestre pour ces trafiquants. Pas la moindre enquête judiciaire sérieuse. Au contraire, on a vu le plus grand des ministres voyous, chargé de l'intérieur, suivre Assoumani à Yaoundé, au lieu de faire face à cette affaire qui n'honore pas notre pays. Par lâcheté, ils ont fui le silence interpellant du peuple comorien et ont laissé Djaye recevoir les malgaches. Oui, de la lâcheté, chers amis. Aucun président au monde entier n'allait quitter son pays devant un tel drame. Seul Assoumani est le bénéficiaire de cette mesquine façade qui préfère s'inviter avec sa famille à Douala. Il était le seul et unique chef d'État à fouler le sol de Paul Biya. C'était l'occasion de nous présenter sa fille entretenue aux frais de contribuables. Dans l'improvisation, on n'a même pas pris la peine de s'informer sur la non-présence d'aucun autre chef d'État, pas même celui du Burkina Faso, pourtant plus proche du Cameroun et dont l'équipe jouait pour le match d'ouverture des Jeux. Ce qui aurait pu se classer dans la rubrique des faits divers, s'il ne s'agissait que de petits malfrats expérimentés, a pris une telle ampleur au point que la première visite d'un ministre chinois des Affaires étrangères fut éclipsée, d'une part, et d'autre part, l'énormité et la criminalité monstrueuse du scandale incita le chef d'État de fait à aller se faire voir ailleurs pour espérer détourner l'attention de l'opinion. Mes chers compatriotes, ce scandale ne se résume pas à 49 kilos d'or. Non, il y a aussi de la drogue dure et des armes. Pire, Nourdine Abodo, le Satan aux eaux longues de la Cour et le propriétaire de la maison servant de la cachotterie. Son fils Faridi Abodo, propriétaire d'une vedette rapide qui oscillait en un clin d'œil les îles de l'océan Indien,
de traîner les armes et de la cocaïne. On nous prive encore de la perquisition des centaines de milliers d'euros qui diminuent à foi que monsieur le procureur les compte. Tout cela, Asmani Azali est l'arbitre principal. Lui seul qui a autorisé les jets privés à survoler notre espace aérien et fouler notre sol. Mais à ce stade, le ridicule ne tue pas. Il coûte cher seulement aux contribuables pour qu'une quinzaine de larrons puisse puiser près de centaines de mille euros afin d'aller se promener et balancer des images avec des pitreries sur les victoires passées sur la sorcellerie. Qu'est-ce qu'un ministre de l'Intérieur et un autre en charge de l'agriculture font dans une délégation pour un tournoi de football? Mais rien ne ferait oublier qu'après les Pandora Papers impliquant le rejeton conseiller privé de son putschiste paternel, l'arnaque au fisc du ministre de l'Éducation contre une compagnie aérienne nationale, Sarkozy, le vol des millions de francs comoriens dans le bureau du chargé de la Défense, Bellou, le refus de toute transparence dans la gestion des aides accordées face aux dégâts du cyclone Kenneth, Houmedi, ainsi que le blackout sur la destination des centaines de millions, argent issu des millions d'amendes infligées aux citoyens, aux communautés villageoises en raison de la COVID-19. Cette affaire de trafiquants de haut vol est venue à point nommé pour couronner en or massif la nature mafieuse de la gouvernance illégitime. À cela s'ajoute la confirmation de la lâcheté au sommet de l'État qui réprime sauvagement toute contestation, mais préfère prendre le premier vol pour avoir manqué le courage d'assumer et faire face à la délinquance en bande organisée de sa propre voyoucratie. Il n'empêche que lorsqu'un irréparable est commis et qu'un tel banditisme hisse malheureusement l'image du pays sur les cimes de la criminalité internationale, nul ne saurait plus prétendre qu'il ne savait pas qu'une dictature constitue une mère porteuse de chérubins, transformer les uns en requins, les autres en poissons volants ou en vautours. Toujours est-il que, pris la main dans le sac, il ne resterait aux commanditaires que de trouver la formule pour leur permettre de s'évader, pour éviter de devoir répondre à la simple question, à savoir qui a autorisé un jet privé venu récupérer de la marchandise volée à atterrir et repartir comme si de rien n'était. Décidément, le dialogue entre les énergétistes produit de quoi susciter les appétits et nourrir les plus voraces. Que vivent les Comores, nous vaincrons. Je vous remercie. Nanawa! Nanawa Gwazibi! Merci. Yo, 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 yo. Je suis docteur Mungendao. Bravo! Parce qu'il est vrai, quand on a des éducateurs comme des soi-disant responsables politiques impliqués dans des affaires comme celle-là, c'est vraiment honteux et humiliant pour un pays comme les Comores, un pays musulman, impliqué dans une affaire de vol d'or dans un pays voisin qui est Madagascar. Tout le monde l'a appris, ça ne vaut pas la peine que je revienne sur le,
discours de notre frère et président de l'appel de Paris, M. Halidi, on a décidé de le dire haut et fort dans toutes les langues. Madarais Bunga, Heluhayaki, Faransa, Ngarjo Bunga, Vadimane, Manenyasi, Abdurrahim, Yaramiezo, Heluhaya, Shingereza. Après avoir écouté ce beau discours en langue française, actuellement j'invite notre frère Abdurrahim qui va nous faire ce même discours en langue anglaise. Tafadhal mashkuran. Allô, allô. My dear compatriots, my dear friends, in the fight against dictatorship and administrative waste in our country, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The archipelago is going down the drain. Caught between shortages of basic necessities on the one hand, the rape of their children, and the open theft by the state on the other, under the hot steam of the coronavirus, the Comorians under Assoumani Azali are dying. Load shedding continues, despite the billions of Comorian francs spent again and again on generators purchased without even a call for tenders. But during his annual State of the Union address, Assoumani Azali had the nerve to claim that 70% of the population benefited from energy on a daily basis. What a shame. This is because he does not know where the Comorian population is. A self-glorifying speech aimed at promoting success through saliva and making people forget that the population, especially women and children, are praying for the thousands of people who have died at sea trying to escape misery. Or for the Dr. Salami, former governor, for a conspiracy whose truth the Comorians have just found out, and former President Sambi, who has just been reported in the Tanzanian press as being in inhuman conditions of detention despite his deterioration health, despite his deteriorating health after more than 3 years of unjust and unjustified detention. My dear comrades, yes, the truth is persistent and always emerges where one thing one can hide the realities. The mafia that plagues the illegitimate and autocratic power through its beloved children, placing the most strategic sites of national security and public revenue, namely harbors and airports, no less than 11 operations draining tens of kilograms of gold in less than a quarter of these traffickers. There was no proper judicial investigation. Instead, we saw the rogue interior minister follow Assoumani Azali to Yaoundé. Instead of dealing with the matter that does not honor our country, they fled out of cowardice. They fled out of cowardice and let Jaye receive the Malagasy authorities. My dear friends, no president in the world would have left his country on such a scandal. No, Assoumani, who is the only beneficiary of this mafia traffic, prefers to invite himself and his family to Douala. He was the one and only head of state to set foot on Paul Biya's soil. This scandal is not just about 49 kilos of gold. No. There are also hard drugs and weapons. Was Nurdini Abodo, the Satan of the Supreme Court, is the owner of the house that serves as logistic center. His son Farid Abodo,
has the cocaine, the speedboat, the weapons, and of course, facilitator of the shipment. All this, Asumani is the main referee. He's the only one who allows private jets to use our airspace. He is the only one with Fakri who make the evidence disappear. My dear friends, we have figured out the bilateral relations between Moroni and Antananarivo. Our brother Bobosha is a victim of this terrorist organization. Our relationship with Dubai is an organization of frauds. Yes, Yasser, Fakri, Farahat fill their accounts in Dubai in an apparent way. My dear comrades, the magnitude and monstrous criminality of the scandal prompted the head of such erratic governance to go elsewhere in the hope of diverting the attention of the public. In the truth, in the rush, no one even bothered to inquire about the absence of any other head of state in Yaoundé, not even that of Burkina Faso, which is closer to Cameroon and whose team was playing in the opening match. But at this stage, foolishness does not kill. It only costs the taxpayers a lot of money for 15 or so merry men to go around and throw pictures with clowns about victories based on witchcraft. What are an interior minister and a minister of agriculture doing in a delegation to a football tournament? This case of the high-profile traffickers has come at the right time to crown in solid gold the mafia nature of the illegitimate governance. This is the confirmation of cowardice at the highest level of the state, which brutally represses any protest but prefers to take the first flight in order not to assume responsibility and face the organized criminality of its own thuggery. Quote, red-handed, the only thing left for the sponsors to do would be to find the formula to allow them to escape so as to avoid having to answer a simple question, namely, who allowed a private jet that came to retrieve stolen goods to land and leave as if nothing had happened. The dialogue between energy experts is definitely something to stir the appetite and feed the greedy. Long live the Comoros. Thank you very much. Welcome. Thank you very much. Charité bien ordonnée, comment se passe soi-même.
charité bien ordonnée commence par soi-même. Warandawa ile wendo ndrona, waparoha ruma dialogue, waparoha ruma mahadisi. Wanzoa ile wendo ndrona ze pasiyaye zenungo hizo, ndo wakomori. Amoga ide asada bishokaya. Waharuma wiki wafarfanyisha harumansi hatu. Harumaze kwa biyambi zitonesha harumansi hatu. Ndavo wandu walona ujizi na nafasi ya ushinda wazieleze hendu hayati. Imbe ya wikao na mtopara ya mwanenyasi alimamu. Yaje ya jionese hutuba inu iyo henuha nitukufu ya kikomoro. Actuellement, j'invite notre frère Ali Mahmoud qui va nous faire ce même discours, cette fois-ci en langue comorienne, parce que je suis sûr et je suis fier que cette langue, c'est une très belle langue et une très belle langue qui mérite d'être exprimée par des personnes qui ont l'éloquence de le dire haut et fort pour que les Comoriens et Comoriennes comprennent où ce gouvernement, je dirais mafieux, veut amener les Comores et les Comoriens. Tafadhal mashkoura. Manawa! Gozibi! Kama nawe namna wanru wa jalilia vanu plaza la republiki harumwe mandamano ya mfumo wa jana na mango mine na mfukare kama nawe chango jinji kabisa malgre baridi inji ile mao parile wa bongoe inu nga yone sauka ya diaspora karjale mewa na karnaule mewa huja plaza la republiki rejere laani elchume zapeo zijiri wa harumwe nti hatu hata mnyezi mwa jurnika ya ikbala insha Allahu ya diktaturi il s'est menti, et ma madame Yomo. A tout. Ouais, un petit peu. Thank you.
Mwezi watukufu mwahudhuria banu rehema na amani na zimhundeni una mpweni baya salama na amani juu ya hanyu zimtosa ni heze mtosa za kisilamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ze khutba za tola banu halugha za kijeni, yani ni ya Kifaransa ni ya Kiingereza, zione sa ze maudhu ni aktualite iliyo harmayensi ya hatu, ikao kama lada lejabanu si uyamba, si uzamba, wanadamu wenji waunengezo kayo ni yambi ekazambwa. Chaze evenma wizonga zili nika orezo rizamba manuheze hutuba za vila ramba uka ya eshafunga ya seri Dubai tihunne ilatini yambi wala kajafungwa hasibabu paspor ngarejezao ili wanadamu waelewe yokaya rizamba hafungwa hesha kaho mfukoni wanu wamba ila ni yambi. Riwasuli daraja osiko wa leo ze hutube za kijeni zangwa banu zamba eka hatu ya rihuna nande 49 kilo dor ya hibwa bushini au ya fanyiwa makeno bushini yosawa ya parisiwa harma ya aeroporo ya hahaya haibu ya hadisi undi hokaya vala ulando usiku wa parisiwa haukaya tihuzi njiza he mwiti usikutima wa he patron tihuzi njizo za he mwiti yani wafanya turneza wazi wazachulwa kumena omweja kumena omweja ndizo wazamba haibu ya ukaya ndo wazifanya haruma trimestre ya mezi sita ani haruma mezi sita au mtini moya avo wakaufanya ze voyaji hizo aula abushini uchangazija zebaliwa hajet prive ze waswili Dubai yavo wanaama na mkubali ukaya harme histori na soma ya he commerce triangulaire irejei baina ya abushini waswili Komori waswili les Emirats Arabes Unis unulambao Dubai yenga mabihanyi wao nongo indi na mabihanyi wao dhahabu banyi wa Komori ni henda Dubai mwende maula dhahabu kwa unji mweleo kanga mtsingo hule babushini yenga mabihanyi wa onongo indini vanu ye za parisiwa ti dhahabu bahi shaba parisiwa na drogu zanketi zafanyiwa ziundi haukaya vanu ngavo na armo zi armo hizo za hawa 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 adori huwa haibu na ujawe hamba yokaya singerifanya okomplo ya kaya uhangweche ti prive uha kaha fungwa haukaya uha mbando wafanya ye komplo wa uwe mustadrani shaha undi haukaya mengoni mwa kaya uhangweche ti prive wa jarenge ila dhahabu ya hibwa yawe ila komplo ya mustadrani wanada muelewa uka ila ichoka mtaha yangamize wanada muandrojina ama pesa tena watu kufunge la limo mwelewa yokaya manuye zivumbula wa dhahabu shabaka ya nadrogu la ramboda angea unsuja wa ramba je likaya ngavo na fobie ngavo na mapesa ya kweli izozo ntipia ngazi undi hao uhangwe biashara ila wao bushini na mafia ngazija na mafia yenda Dubai ima Dubai ambe sengwa seleksiono wa rengeza habubai leba angene kokaini ngwa tingwa uvula wao atemarai ya kwa tsu wama watu kufu ngelavi mwamwelewe ya ukaya yezari hunda logu ngutiro kazi japoro hunda ntini rojina haina ntie kawondwa ni kahatu ila isi wa hao ekaha kawonze ye ufanya msafara rapid ya reje hivyo tiju ya fanye fast ya heze akte zaji yezari hunda ula hatu ila ise wa hatu haonoho kaya kautu lilishiha kazitu entedeketu rengeshe haho nyongo haela nenraya hajemvite
Hajemvite Yaounde. Aibu. Hajemvite Yaounde. Hendati hunduka yende chef d'état uno Yaounde waeche. Aibu. Paul Biya womrika ongurumo hegozi shamfu iho hatema hawionge mshindao. Hajihunduka ya hatera isi Burkina Faso jirani kajaka iho azala jundu waeche. Iho. Ahamba ukahe mvitewa. Eni wanajo ujenda yechamba hemvitewa. Shesha kahumbe hayo hindi. Yesha kahumbe ha Cameroon. Nduka ya wanduwa one ukangondo ya supporte mpira. Wanduwa diwa zeze lengo. Wanduwa diwa zele drogu. Wanduwa diwa zeze armo. Wanduwa diwa ze. Ye mapesa menji ya hundu iha. Uharmo wanadamu wao. Yena no aparisi wa wandu hindi. Wandu wajele zao kaezari hunda. Ila problem politiki. Nusu wambawe la problem judiciaire. Mimi nga mwambiyo nukatindi zozombi lika matindima yao. Problem politiki na problem judiciaire. Sana riena vwari na kahatu ya bange. Sana riena vwari na kahatu ya wizi. Ila yohamba ukrapil. Zenongoza jiribala. Gazi hunda oka ya ye procureur general wa hekul supreme ila yamba okulkul. Ika waondo wakaya anti azali. Uonde mwenye nyumba. Idhahabu idingo hibwa inda ya yuhayu. Ya hundu iha nezahabu nde mwana hahe. Chef wa heduani. Uonde mwana hahe. Ya hundu iha na armu. Ya hundu iha na bange. Ya hundu iha na vedete rapidi. Wao no wanru wa he mahakama. Wao no wanru wa heduani. Ika utaitanganye. Nemuhu wa he aeroporu. Ya mwani hundu kayentia hatu. Kaitina. Kaitina. Ila yambao sirete na sekurite. Kabati hata. Halafu, ema supporteri wa Komori Kamili, waenshio nzaya. Ne Komori Kamili, waenshio maisha mai ya hea haju. Wajihunduka kwa jashindo na wasupporte kipia hao, shau wakahenda waisutene, wakahenda wambengo ndo waisutene, hautawa zanketi, hautawa haina tartibu ya ukaya mrumme, mru ya kentia fanye fasi, neza mrentia hae, yani de ministro de l'interior ya fanya keti hahela nena ya henza he Cameroon yema nena Cameroon ndi vanu ya trafiki ya he dhahabu ngemengoni wala ministro de l'interior ya weba da ngemengoni haju hata wakajafanya keti ye keti ilantizo ando ilantizo ajaye ministro wa he justice ye jaye ngombo jaye wone hantiwa ya jafanya ukaya wagushini waretewa wafanyi wawa extra dewa wende. C'est-à-dire, il y a une campagne fanywa, azalia unrihe à l'extérieur, na yena fakri wa meja ende ya zifanya badalo chololo. Biku hafanya, wabushini wa leja yo hao, shaze lengo azalia hamba mrugu jo mungu nkunwe. Azina, genizo. E problemu ilo niyo. Kasina problemu ya ukaya, ya maeshanga yo haju, oo kwa tina haja na wano. Kwa tina haja neko mori dan l'ensemble. Kwa tina haja ne maraia. E zebe izaheze produit de première nécessité zi heya. Mafura ya heya. Sukari heya. Kabati mbandongo ya tu heya. Eza haja no kaya. Zebato zikao. Henda zirengeze kontineri zija. Walanse ukaya kwa naubalia ze kontineri zo jakomori. Eze taxe za heziwa. Ngazone sawa kwa naka ushina wazi supporte. Wazia kwa naka ujana ze kontineri zo. Yaweza cha yao, zija za ukaya, ya avion, ridingo hipasha sonti, auze avion, Ethiopia Airline, na Kenya Airways, wambi wa ukakwa na ujo kanti Dubai, hasibabu hinini, de COVID iremao ya Afrika de l'Este tout entier, na relewa neno kwa jazia za avion, ndo wana damu, shaza avion hizo, kazi na ujo kanti, hasibabu de COVID ula Dubai, ya wefasilia yao, do ukaya ya matajiri wa Komori, koya wahi, koya shinda, ene ya hule mbabi za maadini, uharmwe tumu. Ili Komori, wajewonde mbabi za maadini za hula, wafanye fasi netumu. Ya woye tumu hori jao, zoni zona kanzani mambieni, ngari jo ukoza, no, rekanga mkozao, ya wonga mkozao vatu, kama na hundi ha hata shahula, beku wanga una mapesa, kuna hunda mbenu hule, kuna hunda imafura, hakae matajiri tijingwa jovi landabi hujana ye ze produit
de première nécessité, kazina hundia, akaya, ze container, kazina huja, ze avion, kazi tsuenda, yawo ni chihundu harwa embargo, si sonti pia, azali katna hajanizo. Watukufu mbami na zani mambieni. Zandani mambieni ukaya, nti kayundo nibaya, wanu hima wanti pia, wakaya itifaki moja, wawana, neza unawana. Karna ujua ukaitifaki moja, mijihunda na uwana na mafujani, wajete prive zi otorize wao ni raisi, wazima haina proof itoka uyonti pia, mijihundao uharmaye presa internasionali, soonti ya ukaya siwa hii, mijihundao ya ukaya ze daula majirani zaatu hama Tanzania, wao hena usikungu atekelezao, ye tretmambi ifanyi wao raisi mzamani, ye tretmambi ifanyi wao maprizonye wanti pia, libere! Ngasina raisi mzamani sambi, gutambishiwa, ngasina Abdul Hassani Agwa, gutambishiwa, ngasina Dr. Salami, wao wanti pia wao prizo. Izo dunia wao nao, ukaya, kabati namna wafanyi wao tretima ume, he namna iyo kwezi, ngarjihunda wakaya ngadoka hata kemwezi mtukufu, nitaabihe soti pia. Hena mna yo wiyo, ngarjihunda wakaya, ye dialogu ya mwao, gwendo wa diskwite entre e, wamba wadoka hama moralite politiki. Yemane moralite ne diskuru, ne dialogu ya nzo ifanyiwa, ye machole, madepite waloya wa okwa juwa mbisamba anketi lengwe yombi, ya heko kaini, ye okwa juwa mba anketi mbi, ya heze jete prive zakaya, riwono hunu Faransa madoka ino chamao el kokaini itofa nilu anketi itofa nilu ankete mapiloti wa retewa hula wechilua wenzao yema anako mwori nilona wanu wamba wanome wa madepite watona hatanketi ya wende ulaba na uchui ya mwenge na chozi di ufanya dialogu kwa na ushinda wa rejeze legitimite wa ilata wao hawa wao watukufu unga siharu mabali divanu rizingi zabanu Waluwaloma nuhonti pia ina ila ya hama uharwe Kur'ani yeshiruna swabiruna ya ribuna miatain ngasi wenji isakakti wa shashi sharide maoni baridi hasibra hawana hawanza entia hatu emenge mti hezite ho na bibi ravuya ngena na trikota wawo ngena na rongozi njiza u Ukaya ye mwana inu iticho wanoha maribahi Abo nge wana triko maonao yao zedra pumzi wanao izo zoti pia Mruna tangele bibiragu yangu jomambia zehali zahashu Watukufu izo nanda ni mwambieni Rehma na amani na zasilo wa imilia watata hatu Hawaswa tandedua rayu mbavanu Ya mzate wa Wabadawia Kagamdi waza ikawu hakaukavanu na Yeduza Abdo Hamada zonti pia kisari wa meyadua mbungu joa teke mbungu joa jengdia ikembe honi wa liyo waonao raha insha Allah haizonga mkazo kifuya huo ni wambienu kasalama na amani hano kumaye dakiri wanaoyinu mbungu joa jengdia yentia hatu yeshi haraha hauka azali nyezi mgu hamuhukumu na inifamia hae nene mebandi wa hae wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nalawe bravo Mureme kotiku Mahmud Amade ilu amade ani Na mvinyo, na jaze hentuhar mwe komori ya rdiya rejienza.
abunge adui wa mando he komoru wasambi bande mbuya ya hantu ze mbuya nga mando ya ardeni ene ya juseisho isho ya njeze wa sate ya njeze abodu nevede tirapiki ya he ya heze lengodoro za Madagaskari ikawo zishangiri wa mwe hantiago na asmani azali na minitu de l'interiori na zai ahamada nano wadu nga yabo ikawo kwa shangiria zengongoyi badabo ngari njia waruma de katiba la he dialog ya mzungu ya kafumbu wa dialog kidi dialog di konflik ndenda zijumja jezo wa mana wa siyasa wa heti ya subutia meuka ya mkwa siyasa kajanti wa osoju kaya ye mpolitiki au ye opozan na hulu nga lichoka nga po janibu za siyasa au nga po machama ya kisiyasa ikaw nga rekonese wao nehenti heyo tiana meuka yanti wa vanu nga mana wa daula kwezi kuna uchofa kwa mbe ukayangu niwafanya dialogu na mbutuwa na konflik na wenari wa politik ni kango ya haruwa konflik ya mbutuwa handani ukanda na konflik na mwae abo one kukoza wa hako ya one machama ya kia siyasa ikawa nga endo kinyume nizofanya amonge uchina mbe ukaya maulu ngojo kufanya dialogu ikawa nwaoku hati yao ngojo ufanya dialogu yao abo wakati hiyo keti dialogu wakamu kawati konflik abonga mo asezi za uprepare izo wanguanzo wa jiwafanya mande ya zali ya zamba ukaya umkonti huo ya uparao dialogu leno uongo endo wa hambe ze voti za 2022 nuruati jilide na nungozi mwa jine izo ya hambe asani abonge baina ya he dialogu ika unifumulova kabla nga mweshele zoni ukaya uharuma zengwa nari zifanya ozimu wa mande ya zamba vanu nga zi wandaliwa uhana mnazindi wafanyi wa triko na gavajufanyi wana miharuma ikawo nga zubelie shampanji za kshahe apende pali zile trikozi sangi izo tayari haini mungu wa monemba nengi nafanyi ya renge ya triko hiyo kangi ovanu ya onese ukayangu wa monemba nengi kabunge kada nane ze kato esa mdivendo haini mungu na jitarisha jare nge kato ya hae ikayo ngejo kaya hamande ebera mula amande lejimu la taifa ebera mula komori yoneze kaya mwanada mungu kika mwe harumongani kabunge kada haunejo harumaze kutba za hatu mga mchopara umanyasi Fakhreddin ya jari yoneze yinu kalima la dialogu ikawongo wajivungo ikawonga rjohambe ukaya oyimwana waimwana waheze asizi ikawo zizalihana na Mwenyezi Mungu ajua rehemu na mheshimiwa waziri alibazi ikawo wakaanza maketi mkonzi ya mwanga umwelu wahe kumori mmeyago azali hajahazi danganya kafanya mkonzi wa urengeza ya nafsi ya mwyahe ya urengeza efamiyahe ya urengeza umabani hae nuandu amanda hae hama msaidie nuadu ngao abunge majopara nganya safari ya jari onese ile kalima na dialogu au mkonti au rambe ukaya ne asis bis ikawo iandaliwa ni azali asumani nuna tengele nuna tengele ukanga sikwenji masha Allah nuna tengele ujeri bunge ze kutuba mbali na mbali ikawo nazitulova nusiku walero umabia nukanga sibatima ne mwani yasi Fakhar ya je arionise e dialogu kama onesoni hauzena ye triko ikawo ibalia e champa na he appel de parc yirungio mwengoni mwezi njia uharuma de katiba au njia uharuma e histoire ya he bwana ya he komor jamo kao ye faransa wa kombo wa faransa ya hao na ingioneze ni shahidi ingio mwengoni mweze ni shahidi za hukumbo wa enti hati za wana hati kwa juzi ona au wana hona hati kwa juzi ona ukaya jana ika uharuma e place de la republique hafara c'était preuve. C'est des preuves palpables qui montrent que nous sommes là depuis trois ans pour sauver notre pays qui est dans les mains des mafias, dans les mains des hypocrites, dans les mains des assassins qui ne sont pas responsables.
des voyous, il n'y a pas d'autre mot. On est désolé, car ce ne sont pas des responsables, ce ne sont pas des éducateurs, ce sont des mafias qui dirigent notre pays aujourd'hui. C'est des preuves palpables, c'est des preuves qu'on va montrer à nos enfants. Comment et combien de fois nous avons essayé de sauver notre pays. Notre pays qui est dans la gueule de loup. Et nous espérons que, et nous sommes confiants que nous allons y arriver. Nous allons sauver notre beau pays, Inch'Allah. Aujourd'hui ou demain, nous chanterons. Sous nos cocotiers, au bord de la mer dans notre pays, nous allons chanter ensemble. Nous allons danser ensemble. Nous faisons confiance. J'invite notre frère Faridine qui va nous parler de ce soi-disant dialogue que moi j'appellerai monologue ou j'appellerai des assises bis d'Azali Assoumani pour s'éterniser au pouvoir, chose qui est impossible et ne pourra pas rester diriger notre pays comme il le fait avec ses complices. Salamu alaykoum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Adani, aïna au Katissi Javanou. Rotaro Abanam Subiri dans Subiri. Chalelo, Azali Harumi Azebali Yakanizo Piazihisa. Ato, voilà où nous yakadae na opinia, abena mwede mati fazemati. Mwede maka mise wala wanu wana wana ila, mwede mwa wate pie jiba wa isa wanishini. Nizosa ucha wa watukufu, eke mdo wa unoka, majia isa ya unoko niyo. Haiso, wakati mwichi, mitawishi ya wanu wata hunu, wata wendaza wa marufu. Auka, wakahanza waje wakure wamri ya ukana mkuma nijera hadisi. Noti pia ndugu ebachakana ya kawiyamba Afrika. Ya uka, enti yangu tifanya rogo ziji. Mwea uziso kwa huleje yu wapukwari mara ya raru. Rogo nasi miwa sitanziani. Hani sasa nabo zahae, ata hawasini ya ukana. Tisanga mwendo na fanya dialog. Na ye haka ujua ya uka, dialogu hiyo. Kabati mbruma za roho, unona hajaliyo. Kabati mdu mweza akili, uikunani. Kabati mdu mjuo, uamini. Shabanu wakaanza, yafanye ya ukangwendo yao, neso ulemegu ya ukatawa nuwacha. Ulemegu kamili, uisawo juwao o wakomori, wajuwao ema domana. Chijibiwa ukainutu la yakana, manama Mohamed Barouf. Shawona nikiwa manu, nionese zinifura isha sabari. Yamano, kabjosa hasamaha, hede una ya hakika mini. Ya ukawana mawaji, manu wakama victimu wa sampaji wa walapiziwa. Roa sewa haturu, madani haturu, watata hatu. Nati pia mkawana video, za wanu hama ukanari wanu wajobanu na waweji wane mruwane ni wana mshuahe, haune mruma hae, hauna manzani wahe wajabanu rosabaliana. Shazani haka mpua wanu wema ukana na mwedeba wana chau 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 chau. Eno viuno na akili ya chocharu mwa mahamiraru ya tonuma mbrumisharu mwa mahamiraru ya chayere mwa nibaidi hamanda iluvanu ya kati mdujo izu ya ntao awange wanu waka ujamanu wanu wanu wajwa wesho ya ntao mabo kalitazichi mabo warudi mawalemewa mabo warudi hamade mabo warudi hehasi mabo warudi hoana wabakia mwa wajuawe mwa na wababaka dauna ya haki. Basi mwa manu watale lona na
Na weyakana omisizoni hunubada azali haisahi safia Yade shari changuri ya manu Hapua wanu Waje wateze wanu sheri Lele tiparani manama ulo Arumati inwati Habaga mina mafoto ya timizi wanu kume Wanu kume wangu wanu kwa telefoni ya haina mwede ule haki Wamefanya cha umbacha na wora elewa na vertise wanikanizo Mistami inaru mama amiraru Mistami inaru mama amiraru Nenora magena muhima mkwa mwane Nisama semane Haina mkuzo na jopo kania he Awye ni ambia salukana Utongeza tielo ni mati Nena wewe na wana amari Chaka mna mpua mkuzo na ineteze Nwa heda ula haki cheo Wano pande na kahatani Saitama ya mazio na zone Kwazi watu kufu Mambo wanu wa walela o, wadugwa uja utujia, evanu wa watuka na wadugwa dialogo kwa wana kawende. Evanu wa watuka wende kwa wana kawende. Sabari, ekeo lango choka wende njeli virenede. Sabari na wawajuao ya ukana, wakomori wa isa waende wa oude mbu yende wa ya ukana kama siti ya dogo. Eke hama kufanyo, yo hama na utufumu wa waika yao, wa utuwa wende adaho ya uwele msiri ni hafu, wende wa mbele mjeli hadisi. Eka mbruge na tebe, auge na matohone. Watu wanuwa ile yo ile na yo inguliza wati Anafasa kuhunezi kwa henda O watoka henda rume mahadisi yao Izeneze kuhuza shiro neze taya na unezi Shwa komori Eka hundu iho naifane Eka zari ya hundu iho naifane Shakari kazari mambia ni uka Ema nanti ya nukumazo uhadisi hili Izoni zona uzitoa wanu wabao Na mjena hadisi ya dialogu Karija hundu achawabu na tono sikio talero Hauka o wabana mjeri hadisi Wamba na mcheri tofiki na zevoti za 2022 Kamu wamba ukana na mcheri hadisi Lione baka mchore kaza fiki na sahani Aina mbuku tuwamba sahani Mekasi yamo Wanuwa mwatu kwa umeshe ni asha kwa tuju watu zitoka na sahamu Awoka basi ulo na akini Ya chwenda na mama hadisi ya wanda yo Upano wa mili Eba nune lobo wazali Akwa wanunga wa mdu ulo muoni nro Kwa sirkali hindu Wane unu waunika ya ukana Ya seri wana ya fungwa Habe wanu kuchwa za jiri Waneza habu ya rengwa Wafanya komplo Warenge inwati ya Ramu Hamada ya numa Pipa ya la chapeli Yaoneo ya mehoja darumeri Showeti wanu wa himeza habu sofi wa iye hamo hao Hizo mevo ni mesenu kwa wika yao Eya fungwa harumao Hatenose ya ukana ashe Yutile tahabu Oonye tahabu kwa juwao Esabili ziwanesi ya vami ya uka Eya mdumani hao Eti yao ya ilani ya imu Watezo nerenti, wembe wa isilamu Chacho kaka ni mfumu wa wadu mufti Ika yao Urenga mikroba mufti Uma uso sami Unapilizo Uonesa ukana Eze tobiyami sinu pia Zinuwe isamine ya zonesa Lelo Eti yao Waisho kanga mpare wanu mwadaru madialoku Na mchiranga zerati nge mpare wanu Ekawa eratul wa mufti Ika ulazimu Wame ukana wanatika hama sabi Na uwa rama drogu Chawai Kokaini Ne dhahabu Ne mapesa na mizinga Awa wewa utubu mpaka Haina mdume takini Ika ulazimu janabu wa subuti wa bauso Wanu wadate mdudo hii Erazo siku sambia lopirizo Emanu sambia lopirizo tena Ne achaya fanya zile haune ya zali Imamu waho na onali haji Wapane uwe kata mwadia nyokane Kamu parodoro wa dialogu Wanuka hati watani ya zeno na ira, ezeno na ira zi. Wanuwa nisa baili wabao kaito ruti. Uwa nisa ezino priorite, yu wama taktiti. Eko mori, emarongo, esosiete ya komori wanena bezwenda hii. Esosiete ya komori, wazomba inuwa ale. Esosiete ya komori wanataya, indemani ya mokongo, mnama na hama ene nikoli. Eneli zwa na brosheti, arekwa ene angamia, entamini. Hama mturi ya minga mdotushe Tuwa nikanelena hule wana proshatu wana tena Hiyo ilanga nyamadezi Asibabu nezeta ya mungu mwetakini Kajachwa na ya renge mungu mweka yawe Mana elosiri kalinine hanyo haheba asimsaidiwe Wenewa mniki agrikulturi Na unezi Haizo Hiyane nukto ya manu Gabwe machi gabwe mochi Haina katifito mwadia nizo ya ukana Ekema mwato mpanya dialog Nampikiraki ya kine magisho nukoi hadisa ukana Juzi ya zani ya kaurongo wa Kameruni hama ukana Nifanya konferansi pari hilo isise E konferansi ya imi hilo isise Ede badani mina tota komori alumanti itona mweche Haina mbrum komori ulobani ya para komori Kutuambani puha joto
Pour la première fois, il participait à la Coupe d'Afrique. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa shukran.
Badarabunga hutba ya hemo nyasi fahari na jibili ya neze barna majizatu zaheze hutba mbali na mbali rekauru mwende nukaya riziandali rimandia nukaya vahadiliwa dialog nga siharu mwambwana avonge lazimu vake mobilizasyo shawa jau digonia avonga lazimu vake demobilizasyo Hokaya karitu aminuka yanga mumrulo na roho ya huambia wanuka wende haruma mkonti ri aminio karanikio kwa mkonti wunu mwendo harungo kaza abo karnawe nrambie wanuka na mwende haruma mkonti ya mandu ikinyume avonga rijo mobilize wanurambe ukaya na riwane nemba na hilo kanga ri aminio kaya umuso nga ujao avonga na rihime rachasira jio riwane nema adui wahenti ya hatu hama azali nuafanao na azali asumani amungeba nyarame ukaya ngelazimori pare wanru riwane nemba na inu ngelazimori pare wanru watendeo harumo mkonti ikando wa habidio kango konti vavo wananyangu mtomambia ni hai idialekti ya shunzuani mana wa muvenza nilagwei ilu hayashkomorbede ya shunzuani wa mtana venza mba Benikula ni vinge nzwani mbe mwana benuho Ni parela kwefete ishi nzwani Vavo mtomuhira benikulu Kana mumreme masama benikulu Mana rinamaha miraru Ikamba raa republiki vani Kila wakati benikulu wayoka vani Yede mana na venza mwambia nimba na mumreme masama swafi Na umreme masama swafi. Mana meson silindi ya na jauma wenu wa shunzuani. Wajari ya nkondoni. Ba weni kula asijo mobilize ya demobilize. Wa komori hari ya nkondoni. Kamba si wana va. Vani tamrifare ya manufa insha Allah. Mamweni ile kwezi mungu na musuru. Nana jau. Mwanani. Kata waona. Mungu wa kchali ye. Mahamwe ma wataraka na nguza mwini. Musungu akjalie ambaye 2022 ni ke hairi na baraka nilibule milongo ya hairi tazalia lao wananyangu leo kesi bardi nilohali na wasiradhani karale mewa wala katole mewa sina message ntani pase hawa wananyangu wa Komoro surtout hawa wananyangu wa Nzuani maana wami Nzuani Me wami mkomori na jao. Sara vainye ya wangazija, mana wonvenza. Wanbulia na ziroho zao, wantia umoni, wanama bami mwana mkomori. Wami jifahari. Wanzuani, sana wambieni. Amba mustale, amba wanyu blame. Wangazija, amba waka waembe 2019, amba kusada wavote wami. Wanyu na guatari nchongoyo. Wanyu mblane sambi amba wanyu la mvingani leo maparavani na hirvele son wana nyangu wanzuwani wasi isi wambia wanzuwana mba
nisikama nzamu ni hawa negosiasyo na mfahamu msijamu wajipulate na baharini maana katuchi na rayela nizamu siela bahar maji nkavu na zero mujalinda jubwavu vavo na mwelewe amba azali kasne hayi mtaskumosha vaykomoji wala kasne spu ato venzao alishe puvarile vje mwana wangina airenge yona mbele nchongoyo Baba msimpea, msimpe pouvoir ile tena mwana wanzwani na ke na mjon parader kensi hadisi shuwara trini qu'est-ce qu'on fait maintenant risana ya jeje nzana ndia ba wanyawe wakiao na watu nkiao leo ma politisien no vani na mton vulishiao na wano komod nika vrema Chongoini msitsa hailawe, narangaliana kwa la kandala mato hamato rambiana skweli. Me ita imhia, umeni wakatu wengi, ronane jwar hadis. Wanzwani simre gyanse na nwambieni. Amba, mademi njia tuiduku lwa tabkini, shoba seda hai mzu, leka sinata na minju. Wala kasta mihono, vavo, yode nziro, siloba. C'est là que je vais. Mais tu viens de qui a à où va ta histoire avec vous? Va voir na nyangu anzuani, na wamuali kwezi, na wangacha munkiao. Manzwamba, listambi harotsi, rotsi pia niskodza. Kavasta wa hayir. Wala, nsimande mana tungangiana. Na lishe studia na shatamba. Une wa ufanya, au une brenge une, mekeba sigo, na pare solution rotsi pia. Rijouwe l'invite azali atalawe 2024 aspalebea akenti ahadis tafadhali wananyangu simian amba i 2024 az vea injection 2021 ay prepare i 2024 tafadhali wananyangu simiani naje stere wamba lemewa na zitongu ne bari ditaru delir parfois Baba simiani wakana baraka amba leo vanasha vani kia babo nuga nezil parao ben sregia hawa sregia napo na nyangu wanjuan suku wana nyangu mataka mbakarist namfahamu wana nyangu fega tongo mifanyao musiroti za deuxième fois za vira nazir some zive na nkili relewe Bravo Gozibi Nalawe Gozibi Nalawe Nalawe Gozibi Nalawe Namumreme masamagweni kulu mana ajivida murdi hala aifanya wakila wakatu kamba ojivida wakumu Ewa Baada rabunga mwenikulu husu ya mobilizasyon na demobilizasyon ya he dialogu ya azali asumani nwanruahe aujourd'hui nous avons la chance l'honneur d'accueillir parmi les piliers de cette lutte depuis 3 ans nous avons notre frère Farid Mohamed Farid Bachrafil applaudissez-le très fort Bachrafil pardon Mohamed Farid Bachrafil parmi les piliers qui luttent contre la dictature de notre pays qui défend notre pays qui défend nos frères emprisonnés illégalement dans notre pays, emprisonnés sans jugement. On a la chance de l'accueillir aujourd'hui. Il va prendre la parole. Il ne serait pas juste de lui donner un sujet, car il sait tout de ce qui se passe dans notre pays. Il connaît tout. Il sait où il va commencer. Il sait là où ils vont en finir.
Je sais qu'il y a, il y a eu des discours ici. Il va résumer tout ce qui a été dit ici, l'actualité depuis le début. Je l'invite. Applaudissez-le très fort encore une deuxième fois. Là, c'est un grand plaisir de nous voir faire les déplacements depuis La Réunion jusqu'à ici même, Place de la République, ce dimanche. Bravo! Wa alaykoum as-salam. Kozi. Wanama. Liwanawe mbwana inu nga sina inu mahamira. Umbrugu wadani wahangu domabia ni hadisi ya kanparu rijilia. Wakati rakabu wanengwa na inu unufarata. Chikabia shivatiwa na mnini na mbadahangu. Kukoha kwa anyoti pia. Yeu parwa Musa Wara Mdallah Cha Muhammad Dashrahi. Wane mze wahangu nakanae. Rakabatima. Kunu. Pari wakati kao. Hakatolo mjini Ahmed Abdalla. Hakanexi. Kasika wa usiku, harumuwa ndu wakahumrema, wakahumdea, wakaufunga nrabo, wakaula pizza. Nasi, nimi wana, wasawu wa muzawari, ni wana nyambaga angu, tikati hausiu. Teneta ndia, mbaga angu kanono, imotahudea ola, kamuendo, nenina mkivu, Tasimba daha gumu zawari. Hahausiu. Fandrikio. Haba wadaba. Ego anzo wadewa mwashelezi ize. Izo adi waza. Yonkili. Sena yonkili haku haku. Na mjua ya soti pia. Kemba na inu. Emandungo omenchi. Wato umuwa. Hakika. Wato zize. Mbwanaini. Kwa tutunga ndroko shihu na matana matani. Mtiro wakati. Ya udo shindara shindana. Ya poti rengosu ya mze wangu ya nabia. Katile ziwa. Tinaenda na eshele zize mru. Heda tuku ziru wa china janda. Hizo. Mbrogo wadani na kanzanambe. So tipia. Riunganye harumu mbwanaini. Mbwanaini. Eza vidi. Mimi nga milarinyo, nyuni ona armoze video. Kasine mbwana. Saka sile mwanuru kofikiri. Alafu wanu wawo wambwa ADP. Alafu ADP, wala kazanitine ino, ifasirabo hindi. ADP, A, azali. D, dua. P, partir. Azali doit partir. Et quand Tamberou Mohamed dit qu'Azali doit partir, il y a un mouru. Je vais dans la cantine avec un moment de dialogue. La ministre de la Caga, moi je vais. On me voit bien, il y a une philosophie à ATP. Rikoubeli en Okaya, Kabati, Rongonjema, si Johenda. Harumanti ya hatu, ekazali, yetendea. Hakika, lalawe! Ya kufasiru, ya mirango wa miraru, migu. Ya waketa mbakaya, azali karofonia nungu hatu. Rongo njema, ya wamitide mru, olazimu, renaka. Ridoshi nana, renkanti, rediskutena sinae. Ya mbwana hatu ngio hindi. Kiyo ya utowa azali asumani. Chakartine mbwana ya dialog na sinae. Ya mwana kubaliane. Na rikubaliane kwezi wanama. Beze prinsipu hizo. Ritichongwa. Watu ridojimu. Senyaruma dialogu.
wakati kawa ramba kaka na paru tede nrogo njema harumunchi yaadu ya mweza nrogo hizo gazanzao zike falsafa gazanzao zike falsafa rizibalie ezasaya ramba zinji ramba ezimenyao nchi yaadu ya mweza baki hindi eshabaki garanzao riwani abaha owana genandongwandaru wakomor wakwaone pareni wakomor wawahara sabanu wane pareni ikawo mimi hipara rumose video zangu la force démocratique de la rue. Nabanou force démocratique de la rue. Ils ont gombili. Désobéissance. La défaillance de fier. Désobéissance. Et quand ils sont comme moi, ils sont comme moi, ils sont comme Azali, Adjolawa. Nabokar Tsuhenda, Rindawane, Namadjeishi. Narifikiri ya falsafa hiyo ya ushinde wa mborongo wao relezo wa komori wabakoma lahoni hao timpaka rendera wane na mamilitera hiyo mbwana ya nasimuri wane ezabili rimdefie ya boizu na johomba Nekale ochono mwemungu wangu mamadu Ahimi Kamba katile mwa puente E kama mamadu ahimi bakale mwa puente Ya wale wa inunge na onwalodi ngoni Wadomu milia Monti E kale wa inuchono dosari Kamba katile mwa puente Kamba seye Yejua Wado hima, hizo nizelema lazimu riziwane rizipanye, desobeisansi na udefie azali asumani. Nalawa! Oasaya, kamrongozo wanama wanzuhani, wanuwa chongo hamba wanzao konfederasyon, kamanzoni wambia hindi, Osiku azali ya jolawa kartina nrongozi nji garjoka utagani harifanya nushambao baraza la daula ya haki na baraza la daula ya haki yunga ljo utaganya ezi janibu za kisiasa pia hizo nizo ljo ufanya basenji mambao konfederasyon na mderi utagani hebanu wajima Rike Vazima, Ilia Zalia Sumani, Yalawe. Et c'est Joseph Fikira Zahanyu, et Koko Moriwazi Kubali, Kazjo Fanishiha, et Kakota Kubali, Kazno Fanishiha, Haizo Akomor, et Mbanaïnu, Karantori Wane Haruma et Makauna Tekezavani. Bagari Wanao, Riwana, Ramba, Abangara Dorinjie Arubati Tendwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana wa gazibi! Nalawa Kwasibi! Nalawa Kwasibi! Nalawa! Atulakuna! Nalawa! Nalawa Kwasibi!
sabushia. Alawa! Lala wa gozibi. Lala wa. Marhaba minji garshukuri yao umanyasi wa hemba na inu na garshukuri yao wajau ye kolektif ya la Reunion hamade ze kolektif zinwa jine hamade ya Senegal hamade ilio harumashe isi wa wananyasha maore hamade ze kolektif zonti pia ikawo ngizo haruma hemba na inu ngariomba mungu rishinde riparisema gomana ohayo o haruma eshi wanza shinu ili rijimlise rikamilishe umlao wa Azali Asumani ni si Ritalia wa imanga wa taarifa kabla ya utimizi ya barnama jihangu ya heze diskubu za kosko walilu wakawara kajatimu nga wa taarifa ikawo ngejo utolo wa limwana nyasi Mohamed Baruf hamuda wa dakika nchashi ili ya hashirishe wa Komoro au ya hashirishe wa pasishiwa ni taarifa ya kifutafadhali mashkuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Wa alaikum assalam. Kwezi watukufu. Hada ni marhaba. Mikro genao. Genao, genao, endelea. Hada ni marhaba. Ya sikaanza mzee wangu Shafiu. Na mananya simze watu mtukufu Sheikh Mohamadi pretatasho makaluni ambavano hakatikao. Manga saruma bwana ikawa bwana yinu. Haini mzimo harumasi ngujokana humjo hatu vanu risari timbi emalindia hatu ribakisha hoto ziwa ajosi sazali zahazo rijitole ya rambanga sitoari hena mru ya jitimbe le dinilahi ekei paso kanaini mru jojavanu ya waha jitimbe le dinilahi haizo kwazi embanari wano inu vansonti pia raya kawasiasa raya tukawasiasa wakati ronuwa unwe sasungua wasiasa na haini mru ya faliki mbana siyasa ya mwana jini denokana gujo tomolo manani gujo lazanoa na shohahe gujo uluaya gujo tulo prizo hata bani yohu mkini haha ulua hafu ya mo tika utani mregani mazahidi hamsharikiana ura sharikiana bambu ya wanru wahemba na heda ula ya uhakimu ukaya marazi nji gamo nao zanongozi ulua armazero zososio nezambishi hao shasi safari kaya hatu yonzi Azali Asumani ya munga bilo rikena waziro ji shakia chubidi manadamu ya javu mula na ukakadha hawi amba kadha ya daponi hakile ya haizo ulihodeze telefoni razi pasa razi vita kwa shani mwana nyasfahardini hazaru mwakana na zie na zie ya tishie ya tijibu ya tishia ya dumu ya warika uhima vanu mwafahardini kwa shani mwaze waho rangu sheha kuje mazimeji waho wanti pia ruwabio kane safaralewa inu sinawe karna huba nafase kahuishia mrahe ya mbaba anu hamba kurdunjia na mrogo zitoka wiyote mine manashe waho mnashweni waho tupara rihadisi marazi nji sha kuje shia ababa nja kanabidi sodo tukanje vanu nzambe mwajele mwanyasi Muhammad Bashir Afilinge vanu kujunge shahidi njini ze kamera nyotipanga njivanu nganyi mazahidi wafaha stop garu hambiyo utirudula uza basidua na nyuho gasaru mwabwana ya hima utuwa nguo wisho kana juzi na ka la kornevu hizo ya hamba uka nariana varna za kwali ya bo gamjua uhanyontipia na tihuambia tisabiki tuambia historia ya kende anjihiria no wanruo wantipia lewe ambasad mkomaru ulovanu hantena mna yorituaze nguo hata kajahunra hafikiru kana kujori mena sasa babu nongoza ukahari kujori porta plantika jashina urofshit
yavakaja kanabidi chodo zakaya yende ya deklashe skandali na kadha na kadha eza hatuna onruwa rangwa skwada wa unu kartina huishia kartina uwana ngarika wafuma tofumashio wallahi mratila uze hunji armada bayo nari wadawi wakai wadwenda nizo zosa wana mnezi mwa shakile mwana wassalamu alaikum shukran garbo shida marahaba mwanangasi Mohamed Barouf nangar yore jizu kaya garbo shida marahaba mwanangasi Mohamed Farid Bashrahil ikao hala wa haruma lesi wa la reunion nga mungjua fa nyonti mbwana ikao ngui wano haruma lesi wa la reunion hau tamba za haruma dunia izo ikao nga zivira haruma ntihatu rijomba wa komori wenji haruma mahala nyua liyo warenge example ya ahi wake hamandae wa uneseze haki baada ya bunga redileo na renda timizi ya bernama jaheza kutuga za hatu za lelo hausi kitifu ukangarindori nra avumbue wananyasi kao nguwa dhulumi hao mandeheli mwananyasi ya kao zamba ukangwa dhulumi hao ukaya warengo watilo mafijini batina ukaya wahukumiwa wanuwa juwa ukaya izo ndizo izo warenda tuhuma kaitonge za mungu ya tilo apirizo mahamiraru haruma tuhuma kimahakama haruma mahamiraru ya kamili yambo ukaya mru harengwa haumwa haumezi abunge ngarjwene nra avumbue wananyasi wani ikao wadhulumiha ngwadhulumu lwao na ukaya watilwa prison vatina ukaya warende au vatina ukaya wahukumiwa abonge ngarjo para emanyasi mumreme koti ku manyasi mikdad ikao yo vira uharmemi vapia yo vira uharmemi vaya hemila yo jio vira uharma emiva ya hosilamu yo jua uvira haruma imiva ya kisiasa hasheshe haini mbaba hanu ikao yuhula azimu vashesheo abonge tafadhal mashkura mwanyasi mikdadi urambie za husu wananyasi ikao wadhuluni hao ramuda vada hata hunda nani bismillahirrahmanirrahim assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh walaikum assalam ulihonde demadana nikiwayone uo yoma dekao ngendo ya akomeye nongoza kimahakama ya mwe kawasibide kasiru hamba ukaya anzu billahi mina shaitani rajim wakatabna alaihi fiha anna nafsa bin nafsi walaina bil aini walanfa bil anfi waluthuna bil uthni wasinna bil sinni waljuruha kiswas فمن تصدق به فهو كفرة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فهو من القوم الكافرين من القوم الظالمين من القوم الفاسدين زنغزو زنرارو زكالان سيزا وانركانغو نمحكما وحكموه حروما نمحكما يمروني هكا يمتمها بوكايا مكاذيو مرارو Nasema ilingwa chuhenda mroni. Ye mzima ndi ya chuhenda mbevoni. Ewe mwando ye kazi ujuo kaka sina ikapasite. Ya hende sema hakama yanu. No ya kubarukongu ya ndeso. Ya wombro mroni. Ye wavili. Ye ulone kapasite ya hukumu. Yenda ya hukumu ya range haki ya nikeusi niyo. Mungu chuhenda mroni. Ye mzima chuhenda mbevoni. Ye ulone ya kapasite. Ya hukumu ya rudiani kaye ya mwenye haki watukufuwa kwa mwari suala inu ngiyo nziro ok suala inu wananyasi walo mbidi yao wahibda ula ya uzualimu wanafansi dola mzombili ya haki na ya uzualimu ya wanu sihunu awange hula ima shakira wa ima kafura Ebo ngwe wandu walu harumenda ula ya udhualimu wendo fungulo maprizoni ya politiki badi ngwa singodo hanyonga yesa barindi na nisoni ze kweli riwono mse wa hatu presle wa hatu waka urengwa haringo msirini ya haka ufena politiki wasomu hau wafanya hauli aru hau wanze wumruko kuharumandu jana ya mengo minane ngwa mbono ni hae ama haba Mwamba waende mzee wa hezana jimbo la taifa secretary shawo sile ministeri waye atawafanya ndiye mwe hatiba hano hata bangasi na mahamiraru
prisonnier politique au Kaje. Wanama, Yabdala Hassan Yamrala Tabirini. Harmon Silamu, et Kamra Zumaniaren de Naika Jasirenda, Mruna Kawabu. Basi, et Daula Yasaya, Yakozibi, et Kamuzumani Obrande Rongo Kujasirenda, Gorendo Anaï, Bedelokawande Hurende Rumatsuzirenda, Gorendo Anaï, Abdallah Tuhassan, Alala Tabiri, Ambahatuanza Fanya Mandamano, Arengonde Hatsitwazi Fungo, Za Mahamitsanu, Mahamitsanu, Abuatao Sukuya Kaza Kojaja, Bahia Kafanya Kajafanya, Watukuf. Ngenga mjwa meshe ya lono wanruwa oprizo wa nga umaziro jana nga mina mwanama mkwefanya hazaru meshe nlibro ambahari nga mwasha mrope basi nga wana mrujana na mengo shenda na raru wanrujana na mengo shenda na raru lejo tuwa lilo komori ngilo plus ya 63 kwa sujo ulala ino rdu matendo zoro rdu matendo nga uhonzi ino nde lejo tu Gebo robba la lamina. Borobba la lamina. Wandu jana na mengo shenda na raru. Watilo haruma shamru wabaliliwa. E wandu wangu wanshioje. Hata mbuhuze kamre funga bonze. Yandi soro mwanele juwa. Mbuchonda hefunga hefunga haruma. Mbamri valo mbamvuli. Kafadhali kawana adamu. Watukufu. Wandu wangu yao. Watu yela. Watu mramba amba. Ba hawa kwa sile mba nungu wa yundawo yabo shesungo za uzandi solaini ha hambaden zero hanzungu hamchua wa mbubi tontiku kathara ya jaela yeba hapubo rabba la alamine mahakama nga unda huwa nungu haa minga mamine mahakama minga mne ashitaki iyo sinema watukufu elshele wana na msuiba wa hee zelengo wana mkerafiba upande uo Karena juga huransi, yelewo ricoju hari riunruan rua iliwar ingwa wabah hiziwa. Ebalam juga kau ciliwala, wala wakanja Pablo, Olando Pablo, Escobar, Escobar, wanda de trafika muwa drogu, wala wakanja jambo kange libro ba wala wabalaziru, wenzao, ai, yamu de namna iyo, yeda namna iyo, sile namna iyo. Ima prisoniengu watabi hao, wananyasi mloko mwori, mdaaza, na kartu ujua ujende homodu ndovi, ukanga muna ukanga sina sirikali, ya utualimu, ndungutoju hawa tasari nguwati la prizo, vatina ya renda, vatina ya hamba, shando kaya haru jumru, luka hamba mintirazi, ya hubahi. Ya mungweka mjusezi sodi ngohi, beya hafaka na hufatena, ya hafaka na hufatena, wananyasi mloko mwori, Kartuambo kaya na mrandoa na hii Shaa Yenye kamlemewa Yenye kamlemewa wanambi Ihatandi Ihatandi Juzi Kozibi haka mwali haka swale juma Basi amba mirongo mirariyo Mzima Timse shea Auka amba uka hivi Nzine mrujo shea nzine niketina rungo mjina nzao Kabasi mtu shila nziye, nikete ni hona nzao. Basenge heshale jawabu na mnika, simambio kahindi, na mutero ya baha ulo raisi. Urohewa weche, wende haruma mjiba tine majeishi, marenda na iwa haho, uchoni chohuhunda. La uza wende wawe chochowone. Hambe mrasilom terorize, bayeka terorize ha. Kamu wambia nitego chitukufu, wambua ilisa huzi, wokuwa opa shangaziha. Mwitine mruwa hitwa. Mwitine mruwa hitwa, wokuwa shangaziha. Nazanuko zuzombi lingenizo. Ebo ngweye, leke yesuje ya wananyasi, waloho prizo, kiyo nziro, kelatimu haso nzipia, ekistansipilizo wananyasi, waloko mwari, waundeshawi, La ufanya, ilize nguzinu, zumrihe mba solution. Hawkamanu mengo nguzi roli yo, bali vanuwe petonga ni ngupu haya warema. Yonge chungwa miyavu wangamie, mwono sukila wala wakauroha,
Arupando wa milo usi wonsi wandwa yosi prison quand même. Ya rod prison wandwa ya maopando ilo tipe si ikeli si wonsi wandwa tawa. Ebongwe nyongo mlo harwa se to manazino. Ngamrendo nai. Na hamande hili na hamba. Zino ha zinyo chishio ha chishio. Mwesele ye bayo ngejo hisa. Watukufu wakati nguo mziro sha narendele mbami ni mwende nukaya panunga mwona uko zibi kwa zibi kaende panu wa rehori wa majusi mkazi hachusemi wana kauzi wale sinye avala ili waune soe kumilete international kala nruwa msufu huo hawa ya chona haya wa watu tuwe lugha kwa anibala ware ngo kawa kwa msufu kwa haka uchusemi wana zine ili ya ramase zila ya baase zila zichirio. Ebo nguwe emanzishi nga muhimu tsena. Ya uwe uone sasa nongori samba awo. Haukaya nguwe muhazini. Pao waluwa wonze. Hai wala kwa ni nguanziwa. Wala nguanziwa bacho la nguzino. Na zilandabu. Ebo nguwe. Emiro nguwe hangwe kawla kumikeze wa hanu. Sha. Nga mdongo mnadaka mzima. Mdongo ziwa mbusawa nombo awo. Mamuthabi thabina. Baina thalika. La ilaha ulai wa la ilaha ulai. Nanga mwandiso mwana mamuzi wa mitami huli. Yachua okami muziyo. Okambaba hangu ye muziyo. Uparombali ya. Ikawende koordinatori wa he orange. Partivo kwa mihiste. Akawende partina akaya. Ebo mkweye. Mwana mambali ya. Kwa mbambali ya madandaru. Mwende haruma ye. Mwende haruma ye dialogu. Shewa sa yo ukawa hauti kontrarie ukama hamba hindi sisi nibalie mada yokaya ngarendora awone rambe azali nondwa hahe bondhe namna ya hevi sherili yo izoka chakansi sende zangu harumwa dialogu ndongo hamada hizo yo hamba mbali ya uzio ya mitamihuli uonde shefu ya koordinasyon ya he orange harumwa mitamihuli hariwa bali ya uende hamba pasiye dialogu ya wasefini bombali na mrejeye katsa 42 page ya fanyiwa haruma ya azizi yebale zilo yabo mundo mwasambele wezito ya bondazi bali karso lewa wafanyiwa katsa 42 page ikayo mshangama hamba ngise hura hanelewa kiswali hina esho sho kasharengo hata mada yabo yarumirwa. Kebano wangu mandu mwambe ndongwe ndintzena. Eka mtoru maizo. Yeshi wa azali ya kanisho. Wakati ya kafanyaze kampanyi. Yemana toru maisho hindi. Haruni hamba hindi. Karino rambe mba isa habari ba. Wandu kwa si hazini na hindi ni. Na bala harambe waka enjoy ni ena mpula. Aa. Alana. Yeba baka siyavira. Yeba baka siyavira. Izo zihisa. Mbali yanga mhambi yoka hindi Einstein hambo kaya. La folie c'est de faire toujours la même chose en espérant de trouver des résultats différents. Tu fais la même chose tous les jours en espérant de trouver des différents résultats. Ya vonga wedaba vonga mchifumo Bokoze mbongonde sila yuzon dizo tungo fanya. Les résultats ngejobe didi haje. Ebo nkwe, gamzi hiyo, hauka wakati uhisa, urumwana nikiwa, suwasilisha, na utahasa maha, ikaya tenjeza, na tuka anambiwa, base nukozea sika unihoza, sika hanza nukozea mwana mauo, ya rente mitami hulia hatu, haswa ndo mchua usio wa hangu, tranki, na mwende, mbike hambali, mbrentuzo wana nashwa hatu, sha, mudhabi dhabi nabe na dhalika, la ilaha ulai wa la ilaha ulai ngari mchua woni ngari jo hutwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jibu la tarifa joro ujabuti la mpanesa ujabuti la ale jibu la tarifa natsengele ho natsengele c'est la fin de notre manifestation de ce dimanche. On va s'approcher pour chanter l'hymne national. Enfin de
de pouvoir rentrer. Là, on va finir notre manifestation de ce dimanche avec avec l'hymne national. Quand on s'approche. Prochain, Inch'Allah. Et on a fait de la mer poser drapeau, poser.